بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل الله على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم مبيندو أمتزماتي بعدو تنيندليا نا وففنوزي ومسألة زنازو سيانا نفونغا لكني كاتكا vitu vinavyobatilisha na kuharibu funga moja ya vitu hivyo e, tulivyoviashiria kwamba vinaharibu funga ni kwamba ni kuvuta e, vumbi zito au kufikisha vumbi zito kooni ima kwa kulivuta kwa mdomo hata kwa pua ili mradi kwamba e, vumbi zito hupelekea E, saumu au funga kuharibika <coughs> na hapa kuhusiana na masala ni, ma haya ni kwamba ikiwa mukalaf e, ambaye amefunga au ikiwa mfungaji e, atafikisha au kuvuta e, vumbi zito na likawa limefika kooni basi funga yake nini inaharibika E, kwa, na hakuna tofauti kati ya vumbi hilo kwa mfano yawezekana ikawa ni vumbi la e, udongo mchanga au la na kitu kingine mfano wa unga au hiyo ile vumbi linatokana na nini na unga au katika vitu vinavyoliwa au hata vitu nini visivoliwa vyote hii hupelekea somu kubadilika au kubatilika ama kuna baadhi ya maeneo au baadhi ya vipengele au vitu ambavyo pamoja iwezekana ikawa ni rubar au ni vumbi lakini e, vikifika kooni bimaana funga inakuwa ni sahihi na haibatiliki kwa mfano e, pamoja kwamba ni vumbi lakini ikiwa liwe ni vumbi jepesi lisiwe ni vumbi zito hili haliharibu funga au ni vumbi lakini lisifike kooni kwa mfano likaingia tu likaishia mdomoni lisifike kooni pia saumu haiharibiki au la ni vumbi lakini limefika kooni bila ikhtiari ya mtu bila hiari yake E, na baada ya kuwa limeifika ha, mukallaf ha, hana uwezo wa kulitoa au kulizuia lisifike kooni kwa hiyo limeingia bila khiari yake na hana uwezo wa kulizuia hapo pia somu ni sahihi na haiharibiki e, au amevuta vumbi lakini alikuwa hajui kwamba amefunga au hajafunga baadaye ikagundulika kwamba alikuwa amefunga funga yake ni sahihi au ikiwa atatia shaka kwamba je ameingiwa na vumbi kooni au eh, vumbi limefika kooni au halijafika katika hali kama hiyo funga yake ni sahihi na haina tatizo hii yani, hizi hi, ni sehemu ambazo hata kama vumbi litaingia inamaana somu yake hairribiki na bado itakuwa ni sahihi jambo lingine ambayo tulisema linaharibu funga ni kumnasibishia au kumzulia Mungu mtume na maimamu uongo yaani kuwanasibishia kitu ambacho hakijatoka kwao hawajakisema au maana ee, hawajakisema na hawajakijuzisha kwa hiyo wewe ukakinasibisha kwamba kasema au karuhusu na vitu kama hivyo lakini kwa kuzua kwamba si kweli kwa hiyo e, uongo kama huu hupelekea funga kuharibika na hapa kuna baadhi ya nukta au baadhi ya maeneo ambayo e, uongo hupelekea kufanya nini kwa maksudi kuzua kwa maksudi au kusema kwa maksudi na kumnasibishia mwenyezimgu na mtume na maimamu kwa maksudi mambo haya funga ayauna na kwa mujibu wa ihtiyati si mwenyezimgu na mtume na maimamu peke yao pia kumnasibishia uongo bibi fatima zahara e, salamullahi alaiha na mitume wengine pia yani hukumu zao bibi fatima na mitume wengine pia ha, hukumu zao kuwanasibishia uongo huhambatanishwa na sawa na kumnasibishia Mungu na mtume wake na maimamu uongo kwa hivyo pia kufanya hivyo e, kutapelekea funga kubatilika e, kwa mfano uongo waweza ukathibiti kwa vigezo hivi au kwa maswadiki hizi zifuatazo kwamba yawezekana kumnasibishia mwenyezimungu uongo kwa maandishi kaandika ibara ambayo ndani yake kuna uongo ambao unanasibishwa kwa mungu au kwa kuzungumza kusema maneno ambayo eh, ni kwa ujumla si ya kweli au kufanya tendo ambalo eh, eh, hutoa maana ya kumnasibishia mwenyezi Mungu na mtume wake na maimamu nini e, uongo kwa hiyo ikiwa kuna kitendo au tendo ambalo laweza likatoa maana hiyo mimi ninafanya lakini kitendo hilo inalolifanya linamaanisha kumnasibishia ima mwenyezimungu mtume na maimamu uongo pia e, hu, nini ni uongo na kwa hivyo hupelekea somu so kubatilika ikiwa ni kauli au ni maneno ni matamko yawe ni matamko ya wazi au kinaya fumbo haina tofauti sabaum so, inabatilika uongo ule iwe ni yeye mzungumzaji ndiye aliye uzua aloutengeneza alouunda e, au au huwe ni uongo ambao umeundwa na mtu mwingine na yeye anautawanya hamna tofauti pia saumu so inabadilika iwe uongo ule ni kwa kutoa habari au kwa kujibu swali limeulizwa swali lakini jibu la swali lile ni uongo ni kumzulia mungu na mtume wake na maimamu uongo au la ni kutoa habari lakini habari ile pia ni ya, ku, ni ya uongo kuhusiana na mwenyezimgu na mtume na maimamu hii pia ni masadak ya uongo na hubatilisha nini funga e, pili ni kwamba ikiwa uongo kwamba kwa wewe mtu ana nukuu jambo la uongo uongo sio yeye alozua uongo sio yeye alozungumza au tengeneza ule, uongo ule basi yeye anatoa habari tu e, e, au anakariri jambo fulani la uongo ambalo nini limezungumzwa au lilitengenezwa au na kuzungumzwa na watu wengine amba ee je kwamba yeye tu e, ana, ana, Ye. e, kwamba, yetu, ana kwamba fulani ndio chanzo cha uongo ule ndiye aliyesema sasa wewe unatoa habari za nini za uongo ule je hili nalo linapelekea shinini funga kuharibika jawabu ni kwamba hapana katika hali kama hii ikiwa ni kunukuu kauli bimaana hiyo Uh, haipelekei kubatilika kwa mfano uh, mukalafu wakati amefunga sawa akanukulu kauli kama hii ambayo inanasibishwa kwa yazidi bni muawiya kwamba alisema baada ya kuawa uh, kwa imamu husein au baada yayeye ku, kutoa amri ya kuuawa uh, kwa imamu huseini alaihi salatu wassalam wakati imam huseini ameshauwawa na amepelekewa kicho chake kule katika atika lkuf nnam amenukuliwa kwamba anmetoa maneno hayo sasa mtu aliyefunga kwa mfano akawa nanukulu maneno haya aliyoyasema yazidi baada ya tukio hilo la kuwawa kwa alimamu lhuseini salatu wasalam kwamba alisema laibati hashimu bilmulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal kwamba hii ni kauli ambayo yazid bni muawiya alizungumza baada ya kuwa ameuawa imam husein na wakati ambapo alikuwa ameletewa kichwa chake na kichwa cha imam husein kiko mbele na akawa anasema kwamba bani hashim yani ni yani, mtume anakusudia mtume anasema e, bani hashim E, laibat hashim kwamba bani hashim wameuchezea au walikuwa anacheza na, na ufalme au wameuchezea nini ufalme na hapa e, maana ya kauli hii ni nzito ambayo inaonyesha huyu alioyazungumza au alyanukulu a alioyatoa maneno hayo bimaana kila kilichokuwa kimefanywa na mtume hakuwa naamini kwamba ni, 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 ni utume na ujumbe kutoka kwa mwenyezi mungu bali ilikuwa ni ufalme kwa hivyo akasema kwamba bani hashim wamechezea nini au wamecheza na ufalme kwa hivyo fala khabaruja wala wahyun nazala hakuna habari yoyote kuhusiana hakuna habari yoyote iliotoka mbinguni ilokuja ilo wala hakuna waii yoyote nini uloshuka yaani ni maneno ya, ku, ya kuonyesha kufru eh, sasa Eh, ihala ihala. Kwa mfano mtu akanukulu pamoja kwamba amefunga akanukulu maneno kama haya si yeye aloyasema si yeye aloyaunda na si chanzo si yeye basi yeye anafanina na kunukuu katika hali e, jambo lingine ambalo linaharibu saumu ni kama tulivyosema ni kwamba kwa mfano mukallaf au tuisema kuzamisha kichwa e, ndani ya maji hii pele, pia inapelekea kufu, kunini kubatilika kwa sababu kwa mfano mukallaf pamoja yuku, a, pamoja na kwamba amefunga bimaana akaamua kuzamisha kichwa chake kwa makusudi kabisa kuzamisha kichwa ndani ya maji yaani kichwa chote akazamisha ndani ya maji Eh, hilo hupelekea funga kufanya nini kuharibika ama kuna sehemu ambazo au kuna baadhi ya eh, sehemu ambazo eh, pamoja kwamba kichwa naweza kazamishwa nini katika maji lakini eh, isipelekee kubatilika kwa nini kwa funga sehemu ya kwanza kwa mfano mkalafu amesahau kwamba amefunga akazamisha kichwa kwenye maji amefunga lakini akasahau kwamba amefunga na akazamisha kwenye maji kichwa funga ni sahihi na haibatiliki pili eh, akazamisha sehemu fulani ya kichwa mfanomfano mfano, akazamisha nusu ya kichwa ya upande wa kulia kwa mfano au sehemu ya mbele ina maana hii pia funga inakuwa ni sahihi eh, tatu wamfano mara ya kwanza akazamisha nusu ya kichwa ndani ya maji kisha akatoa na kwa mara nyingine akazamisha nusu ya pili ya nini iliyobakia pia funga haiharibiki funga ni sahihi e, sehemu nyingine ni kwamba akatumbukia katika maji bila hiari sio kwamba amepiga mbizi na yeye mwenyewe amejitumbukiza la bila hiaze, hiari, hiari yake akaangukia ndani ya maji au akatumbukia ndani ya maji hii haifunguzi pia e, sehemu nyingine mtu kwa mfano mtu akamtumbukiza kwenye maji mfano memukalafa amefunga mtu akamshika na kumtumbukiza kwa nguvu kwenye e, maji kiasi ambacho ima mwili mzima ukazama kwenye maji au kichwa kikazama ndani ya maji maana katika hali kama hiyo funga ni sahihi pia sehemu nyingine ni pale ambapo mkalaf atakuwa na shaka atatia shaka je mimi nimezamisha anajua ameingia katika maji lakini je nimezamisha kichwa chote ndani ya maji au wakati nimezamisha kichwa ni kichwa chote kiliingia katika maji au la ikiwa ataangiwa na shaka kama, katika sehemu kama hiyo au katika sehemu kama hizo za shaka ina maana funga yake ni sahihi e, masala nyingine ni kwamba ikiwa mukallaf wakati yuko katika funga ya mwezi wa ramadhani na akaenda kuoga au wakenda kufanya ghusli lakini alipokwenda kufanya ghusli akazamisha kicha chake chote ndani ya maji ni kwamba katika hali kama hiyo kwanza ghusli yake inakuwa ni batil lakini funga yake pia inakuwa ni nini ni batil hapa E, kuna istithna isipokuwa maulama mesema isipokuwa wakati yuko ndani ya nini ya, ya maji atafanya taoba yani atatia nia ya taoba na wakati akitoka kwenye maji ndipo akafanya e, e, nia akatia nia ya nini ya ghusl katika sura kama hii anasema katika sura kama hii so, e, nini ghusli yake itakuwa ni sahihi lakini funga itakuwa ninini? ni nini ni kwa hiyo kinachobakia au kinachokuwa ni sahihi ni ile ghusli peke yake ama funga madamu alizama katika maji ina maana funga inakuwa ni batil bado kumebakia baadhi ya mambo mengine yanayofunguza au ufafanuzi wa baadhi ya mambo yanayofunguza somu haya tutayafafanua pia فاتكاكي بني وصلى الله <سؤال> على محمد وعلى محمد والسلام <سؤال> عليكم ورحمة الله وبركاته يا خير هاد للآنام أنت الذي <سؤال> <applause> شرفت كل <سؤال> مشرف الذي شرفت كل مشرف